nikusaidie nini? Samahani dada, nauza maji. He, we kaka, ndo kwa nguvu hivyo. Na nani kakuambia huyu ndani tunahitaji maji? Karibu mzee. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Habari za siku? Nzuri. Maji, maji, maji. Maji toka hapa. Ndio nauza maji. Sasa. Kwanza una mke? Hapana. Hauna mke? Sawa sawa kijana. Hapa kijana unapewa mzigo wa kwenda kufanyia kazi. Sawa kijana. Umezima eti nasukuma toroli tu. Sawa dada yangu, nashukuru. Mimi naondoka. Unamwaga nani? Yes.